tumekuwa tukiadhiriwa na mafuriko kwa sasa muda wa mwezi moja kutoka hii mvua ianze. Kama mnavyoona saa hii hapa hivi, hii ni maji ambaye inatoka mahali sisi hata tufahamu. Maji inakuja inatuingilia kwa manyumba, watoto wameadhiriwa, magonjwa imekuja, masahani za watu zimebebwa, hakuna shughuli inaendelea hata ya kibiashara, maduka yote imefungwa. Hakuna hata serikali imekuja mpaka saa hii response. Tunashindwa sisi tuko Kenya ama tuko nchi gani? Kwa sababu hata tukiangalia hapa hivi Ngaremara iko na poor drainage, hakuna drainage mzuri ambayo inapeleka maji. Maji inapita yote juu, maji inapita mpaka juu ya lami. Hata usafiri ya watalii inakuwa ni ngumu. Tukiangalia hapa tuko na mapaka, hakuna saa hii usafiri inaendelea hapa. Hii ni kama hapa hivi ni juu ya lami. Na je, huko vijijini iko aje? Kuna pesa nasikia emergency county huwa inatenga, pia national government huwa inatenga. Sisi kama wakazi wa Ngaremara hatujaona hiyo pesa. Hatujaona pesa ambayo inaitwa response emergency. Mpaka saa hii hakuna kiongozi ya serikali yote ameongelea mambo, na sisi tunaendelea kuumia. Jamani, hizi ni magonjwa, hii ni njaa, na saa hii uchumi ni ngumu. Ama ni aje wananchi? Mbuzi imeenda, mambuzi zimeenda, kuku imeenda, manyumba imeharibika. Sisi tangu mvua hii ianze, mimi kwanza ni mtu wa bodaboda. Tangu mvua ianze hakuna kazi sisi tumefanya kama vijana wa bodaboda, na hiyo ndo ambayo tunategemea kama wakazi wa hii area. Sasa ukiangalia hizi maduka zetu, hata hakuna mtu ambaye amefuka kwenda kununua kitu mambo ile nyingine. Sisi tu kazi yetu kutoka asubuhi kukuja kung'ang'ana na maji hapa. Hii sasa nikiwa nasimama hivi, mbuzi yangu jana imeenda na maji. Mbuzi 9 imebebwa jana na maji, na ni jana usiku. Wakati tumeamka asubuhi, tukapata mbuzi ilikuwa imeenda na maji, tukapata zingine zimekufa ziko hapo tu ndani ya boma ya mbuzi. So mimi kitu ambacho naomba serikali, tafadhali serikali, naomba serikali waangalie mambo ya maji. Saa hii wakati mvua inanyesha hivi, maji inakuja hivi, hata kuna vijana wamebebwa saa hizi na maji, sisi tumefanya kuwaokoa. Inaomba sana serikali wa county wakuja watuangalie sisi, atutafutia mali ambayo ni mbadala, ambayo sisi kama wakazi wa Ngaremara tutaenda tukae kwa muda ambaye mvua inanyesha, kwa sababu hii mvua ni mvua ambaye hii mambo ya maji si leo ndo imeanza. Sisi tumeumia hapa na maji, na hakuna kiongozi wote wa serikali amefika hapa hivi kukuja kujua wananchi wanaishi aje katika maeneo hii. Hii maeneo maji ni maji ambayo ni mingi. Maduka ambayo ziko hapa, hakuna watu ambao wanafanya biashara. Ukiangalia pale watu wamesimama tu, na hii maji inaleta madhara, inaleta magonjwa. Imefungia watoto, hata hakuna mtu ambaye anatoka hata kupeleka mtoto hospitali. Hata mashule zimeathirika na maji, machoo zimejaa maji. Mimi naomba serikali wakuja waangalia mambo ya Ngaremara, na vijana wetu hapa hivi wanaumia, hakuna kazi. Sisi kama vijana wa bodaboda, hii ndio kazi, bodaboda ndio tulikuwa tunategemea, na hakuna kitu ambayo yote ambayo tunategemea kama vijana. Mimi ninaomba serikali wakuja watuangalie hapa sisi wakazi wa Ngaremara Isiolo. Maji imetusomba sisi, imesomba manyumba, na hata ukiangalia juzi wiki ambayo imepita kuna pikipiki ilikuwa imeenda na maji. Na so far hakuna usaidizi wote tumepata kwa serikali ya county. Mimi ninaomba gavana wetu akuje atuangalie, sisi tumeumia sana. Wamama hapa hata ambao wana wagonjwa ambao unataka kuwapeleka hospitali, hakuna mahali gari itapita ama hakuna mahali pikipiki itapita. Kwa hivyo mimi naomba serikali wakuja watutafutie namna ambayo tutawasaidika katika area hii. Ukiangalia hata saizi tukiwa tunazungumza hivi, kuna vijana hapa hivi wanaendelea kuokoa wengine wakibebwa na maji. Kwa hivyo mimi naomba sana serikali wajaribu kutuangalia sisi wakazi wa Ngaremara venye ambao watatusaidia. Saizi hata hakuna kitu ya kukula. Tunakaa na njaa tangu tuamke asubuhi. Unang'ang'ana na maji, vitu zote zimeenda na maji. Hakuna kitu ambayo tuko naye. Sasa ni jua lami tu tunasimama. Kwa hivyo mimi sina mambo mingi, mimi nataka kuambia serikali wa county watukumbuke sana. Sisi tunaumia. Hakuna tangu wakati hiyo mambo ilikuwa inatangazwa kwa redio kwamba El Nino, si mambo El Nino. Sisi hakuna kiongozi yote ambaye wa area hii ambaye amekuja kutuambia kuna El Nino. Hakuna mtu ametuambia kwamba kuna mvua ambayo itakuja ipitie katika hii area. Na hii maji ambayo inatoka kaunti ya Meru inakuja direct mpaka hapa Ngaremara. Haifuati laga, ni maji ambayo inafuata lami. Ukiangalia sasa hata magari zingine zimefungiwa. Kwa hivyo hakuna serikali yote amekuja hapa
kutuambia hii sehemu muhame ama muende mtafute mahali badala ya kuishi. Hakuna serikali amefika hapa. Sisi tunaishi tu hapa kama mbuzi tu. Sisi hatuna serikali. Tunapiga tu kura, lakini wakati kura inaisha hakuna kiongozi tena anakanyanga hapa. Sasa ukiangalia hata hizi barabara zote zimefungika kwa sababu hakuna serikali ambayo imekuja kututengenezea barabara. Mabarabara ni mbaya. Kama kungekuwa na namna serikali wangekuja wa control maji, serikali ya county wakuja wa control maji ielekezwe kwa huko kwa mto, ingekuwa at least. Lakini saa hii hakuna serikali yote ambayo imefika kuangalia kama kuna mwananchi namna mwananchi hapa wanaishi. Sisi ni kama tu tunaishi tu kwa neema ya Mungu. Sisi si wa Kenya. Hakuna mtu anatutambua sisi hapa. Watu juzi hivi wakati hii maji iko sasa hivi venye iko juzi tu ndo watu wa Red Cross walikuja wakaandika watu ambaye wajaathirika na mambo ya maji, wakaandika tu watu huko kando kando kupitia sub areas ambaye ndo na machief ambaye ndo wanajua area hii vizuri. Lakini ukiangalia wenye walikuwa wameathirika, tulikuwa hapa hiyo siku watu wakiwa wanapewa hizo vitu, hizo mahema na chakula kidogo ile walikuwa wamekuja nayo. Lakini tukiangalia idadi ya watu ambao walipokea chakula walipokea ni watu chache. Na ukiangalia hii area watu karibu wote wameathirika na maji. So hakuna kitu ambaye tunasema sisi kama watu wa area hii tumesaidika. Hakuna kabisa. Kwa majina naitwa Triple N, Nagera na Ikanga na Ing'edo. Kwa saa hii maji imetubeba. Sasa mnasema hakuna maji imechukua watu. Si mnaangalia nyinyi wenyewe. Hii lami ambapo inaenda mpaka Cairo, mpaka Misri, inaenda mpaka South Africa. Lakini sasa inapita wapi? Hii serikali tu wana serikali kweli? Kwa sisi hatuna mashamba ya kulima. Tunatumia mifugo na pia tunategemea hii ni makuku manini takataka, si ndio? Sababu hatuna mashamba ya kulima. Sasa sisi tuko na njaa. Mbuzi yeso kwa nyumba, ng'ombe yeso kwa nyumba, kila kitu yeso kwa nyumba. Sisi tumekuliwa na maji kuruka. Wasikia? Hapa hivi walikuja kutufanyia ujinga. Umeona? Ati wanatusivia barabara wanafanya nini? Hii pesa account kwanza ilienda hivyo. Iko wapi? Watoto watatu sijui walibebwa na maji hapo tuwashikia huko. Nasikia? Nikiwa hivi mimi diver. Nasikia? Nasaidia watu wengi sana kushika. Na hii serikali iko wapi? Na wauliza vijana wenzangu hawa, naomba tu tukae tu gangari kwa sababu hii serikali haiwezi kusaidia. Tukae tu tushike watu. Hatujui maji inasakuja usiku, hii maji inasakuja usiku na hakuna mwenye kusaidia. Serikali sangapi zapiga simu? Ile kitu inaomba tu kwa hii media tu inaongea. Nasema serikali ya Ruto atupatie chakula. Chakula tu hatuna shida kwa sababu maji atosuia maji. Mungu asaidie tu Ruto ama atasikia sisi ama hawezi kusikia ama akae bila. Na hii maji idirectio iende. Sisi wenyewe tunajua wanakuja kujifanyia kazi. Umeona? Senior, mimi ni operator. Najua hii maji na direct kwa mto. Ni kweli. Lakini wakuja hapa hivi na magafa na wenzao, ati wakorisa tu hapa wajui ile kitu wanafanya. Umeona? Watu kama sisi tunajua maji inapita. Uliza swali lingine? Asubuhi nimetoka nyumbani huko. Asubuhi nikakuja upande hii mahali nafanyia kazi. Nikaacha watoto huko nyumbani. Kufika hapa maji ikajaa. Hoteli imejaa. Watoto wako upande ile nyingine. Nimeshindwa hata kwenda kuokoa wale watoto. Na maji imeingia kwa nyumba. Sasa nitafanyaje tafadhali? Naomba usaidizi. Fanya kazi ya hoteli hapa hivi. Na maji imeingia tayari. 25. Sasa kila kitu imeharibika. Hakuna hata vile watu wanafuga waingie. Watoto wamekaa njaa tangu asubuhi mpaka saa hizi.